Gere Uhuru Mwalingere Raila Kura Kanane William Samoei Ruto. Bae nao. Okay, Rianjara Kedo Ringere William Samoei Ruto Nagashagwan. Aune obole? Aune obole? Sasa, hii watu wengine wanasema ati ndio wenyewe. Hapa mnasema namna gani? Wakwende? Waende? Sasa, Your Excellency, hii ni mgome yako. Wewe ndio tulipigia kura. Hakuna mtu mwingine. Iko watu wengine wanakuja kuja, sijui anasema wako namna gani, hata namna gani. Sasa hii ni Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto kumi bila break. Hapo ndio tupo. Hebu inua mkono nione. Sasa sawa. Mtu atiwe na ogeberesia na kadheri. Na nde kulintobimwente tia kienine. Nkawatela mtu nyombale ali. Kenda tunenkeru into sasa. Na ya buenda kumenya orenda uga muri ya muguru wetu ana ambasada Mwadaura. Into bibi nge bitieta irua kienine. Into bibi nge bitieta irua nyomba. Unu etu. Tukereja kaburi ugoro. Tukereja mantua mainge jetu jameru. Na tutera dhiria. Kanabuka tukudhiria. Ipo kuenda jange. Tuongereja ukere mauga. Oke okay, rianjara mkenda tule amwe. Your Excellency, kuna ile jesh ilikuwa ya UDA. Muno sana. Na mimi naona walembo wawili wako pale nyuma. Kuna hiyo jeshi tuko na coordinators wa UDA. Your Excellency, mimi naomba ukae chini na hao kwa sababu hao ndio wanaangalia mambo ya chama. Please, naomba hiyo. Your Excellency, sisi hata kama unasikia iko kelele kidogo, hiyo kelele itaendelea kama viongozi watembei pamoja. Sisi kama wabunge na MCAs tumeamua tutembee pamoja na to preach peace katika kaunti yetu. Na tunauliza wale wako na sisi wakuje tufanye kazi pamoja kama wanataka. Hiyo ndio ombi letu. Kwa sababu Meru ni kubwa kuliko sisi wabunge. Meru ni kubwa kuliko viongozi. Meru ni kubwa kuliko MCS. Na lazima sisi kama wa Meru tuweke Meru bele. Kwa hivyo ile kazi wabunge wanafanya na MCS wanafanya na watambua na tunakuelezea Your Excellency, we will not let you down. We will continue preaching peace. We will continue standing so that Meru can be respected, so that Meru can come back to his original respect. Ama namna gani watu yangu? Si namna hiyo watu wetu? Si lazima Meru heshimiwe? Mnataka Meru heshimiwe? Inua mkono kama unataka Meru heshimiwe. Na tukiheshimiwa, tutakuwa tunaweka nguvu our deputy president. Kwa sababu Meru, kulingana na kura ambayo tuliwapatia, tulikuwa namba 4. Your Excellency, Meru, in the terms of GDP, we are number 5. In terms of kulipa kodi, we are number 5. Kwa hivyo hivi vitu yote tunauliza. Tunauliza kwa sababu hata sisi tunachangia kamilifu katika uchumi wetu wa Kenya. Your Excellency, Waziri Lentole is on his way here. Amenituma kidogo, lakini anajaribu kutoka maua, pengine amefika Meru Town. Mimi sitaongea zaidi hapo. Vile tu nataka kuambia wa Meru, Meru will be great again kuanzia leo. Tusimpigie makofi. Ama amtaki namna hiyo.